10 bob. Ashu. Kinde. Ekomi. Abar. Ikomi. Mahomi. Kwa shilingi 10 tu, shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda 300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French League 1 na ligi zingine kubwa kubwa tunazozijua. Play with 10 bob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues jackpot. Cheza na 10 bob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.